Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wa zakatonge. Chuma tatu mbaka ichuma, sambatu siku ipo kwa hewa. Bana hapa panaitwa Kigonzile. Na Kigonzile iko Iringa, Tanzania. Kihistoria kabisa, Foto amezaliwa mwaka gani? 1998. Kwa hiyo sasa hivi Foto ana miaka mingapi? 26. Foto ni mtoto wa mama nani, mtoto wa baba nani, ni wangapi kuzaliwa kwenye familia? Huku unaendelea kunywa chai pole na kusumbua. Waliobaki? Hakuna waliobaki. Yaani kwa maana mlizaliwa wangapi? Tulizaliwa watano kwa babangu mzazi. Okay. Lao wengine wote walifariki, nikabaki mimi. Kwa mama. Mm. Kwa mama? Kwa mama sasa hivi tuko wanne. Ambao wote ni wazima. Mm. Wako wapi? Wawili wako nyumbani, mdogo wetu wa mwisho anasoma yuko da. Kwa form 2. Ukisema nyumbani na maana Ilole. Mm. Mama yuko Ilole? Yeah. Na wadogo zako wangapi? Wawili. Wawili. Nipe historia ya Foto kidogo. Foto alizaliwa mlemavu au Foto amezaliwa amepata ulemavu ukubwa? Alivyosimuliwa. Sikuzaliwa mlemavu. Okay. Nilizaliwa mzima, nilipofikisha umri wa miaka 4. Mama ananiambia nilianguka tu. Alikuwa amenituma ndani nikamchukulie mwiko. Nikafika huko ndani nikaanguka. Baada ya kuona sirudi ndo akawa amekuja, akakuta nimepoteza fahamu. Ndio hivyo kuanza kuhangaika huku na kule, mara kwa waganga wa kienyeji, ndio nikawa nimebaki katika hii hapa hali. Mama anavyokusimulia, of course na baba walikuwa pamoja wanapambana au alipambana peke yake? Wakati napata hii hali baba alikuwepo bado hai, ila akina dada wengine walikuwa wameshaanza kufariki. Ah, okay. Kwa kifupi tuseme alikuwa anapambana mwenyewe. Niambie jinsi ambavyo alihangaika. Nataka kujua labda alienda sehemu hii wakamwambia hivi, alienda hapa kidogo kile ambacho alikusimulia mama. Na nikiona unisimulia nampigia simu, si anapokeaga? Yaani nikiona unanikazia nampigia. Alinipeleka kwa waganga wa kienyeji. Tumeenda kwa waganga wa kienyeji. Wakasema ni degedege. Mhm. Hivyo walivyorudi tukawa tumeendelea hivyo. Yaani nilikuwa kama yaani sio nisemeje. Yaani kaa kwa muda mrefu kidogo bila kupata fahamu. Ah, ilichukua miezi kadhaa. Mhm. Yaani hapo Foto alizimia au nini kilitokea? Hapo mwenyewe ndio sielewi, ila mama anasema kwa muda mrefu, nilichukua muda mrefu mpaka kurudi kwenye hali yangu. Maana yake dakika ya mwisho sasa ndio nilienda kuzindukia kwa huyo mganga, sijui kama bado yupo sielewi. Kwa sababu mwenyewe simfahamu. Baada ya hapo basi tukaendelea tu hivyo kuishi, ndo baba kufariki. Baba amefariki mimi nikiwa na miezi 3. Kwa hiyo hizi hali zote ambazo amezipi hakuwepo, alihangaika mama peke yake. Na baada ya baba kufariki, manake ndugu zangu upande wa baba walimfukuza mama kwenye maeneo ya baba. Kwa hiyo mama katika kuhangaika huku na kule ndo akawa ameangukia kwa huyo mwanaume, akawa kama amempa kama ajira hivi, au anakamua maziwa afu anatembeza. Na mimi nikiwa mdogo. Kwa
maana alikuwa anatembeza maziwa wewe huko mgongoni. Ule mzee akawa amempatia yani kama kichumba cha kuwa analala na mimi. Baadaye ndo baadaye ndo akawa amemjengea hivyo. Mimi naendelea kukua, nakuta baba wangu mdogo na baadhi ya watoto wengine wamefariki wakiwa mikononi mwake wa baba wangu mdogo. Kwa maana mama alipata watoto wengine kwa baba mdogo, si ndio? Maana yake alikuwa sasa mke wa pili, kwa sababu yule baba mdogo alikuwa ana mke mwingine. Aya. Okay. Aliishi pale kwa muda gani? Sijui aliishi kwa muda gani, but hata kipindi amekuja kufariki huyo babangu mdogo akaacha watoto wanne, manake alikuwa ameshamjengea tena nyumba nyingine ambayo anaishi na watoto sasa hivi. Wakati babangu mdogo pia anafariki ulikuwa bado mdogo? Nilikuwa form 3. Nilikuwa form 3. Okay. Nataka sasa nijue harakati za eneo wakati uko pale kwa babangu mdogo na mama mpaka tunaanza darasa la kwanza, hustling zilikuwaje? Yaani hao unaanzaje kwenda shule? Nini kilitokea? Na of course baada ya mama kujua sasa Fortu ni mlemavu na tumeshaangaika tumefeli, alifanyaje? Nilikuwa tu nyumbani hivyo. Sasa kuna ile hali ya kutokujikubali, unaona kama duniani uko peke yako hivyo. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana. Ikafika hadi wakati mama sasa akawa ni hivyo, yani na yeye pia vile amekata tamaa kwamba kuzaa mtoto mlemavu ikawa kama ni majeraha kwake hivyo. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye kuni hivi mlimani. Unaendaje kwenye kuni Fortu? Naenda natambaa. Nilikuwa naenda natambaa mpaka mlimani. Narudi na kuni. Alafu pia naenda kufuata maji bombani narudi. Hivi hivi unatambaa. Haya maji unabebaje mwanzo? Unajitwisha au unafanyaje? Unachanganya? Ulikuwa unabebaje maji? Kwa nitumia zile garoni za lita 5. Zile za lita 5. Huku na huku. Ya unafunga funiko pale juu. Yeah. Alafu na ilaza hivi. Nafungia kata hapa alafu na ilaza hivi. Maana yake nitakiwa nitembee nimefanya hivi shingo. Unafika mpaka huko. Unarudi tena. Yeah. Baada ya hapo tumeishi. To siku moja nikawa nimeenda kanisani japokuwa ujaanza form 1 hapo. Okay. Amini ujaanza darasa la kwanza. Okay. Yaanza bado. Naenda kanisani, mama akawa anazuia. Hataki yani ile mimi kwenda hivi kwenye makundi ya watu hivyo. Nikawa nimeenda kanisani siku ile kwa fujo hivyo nikawa kama nimefosi. Nikaenda kanisani. Kwenda kanisani. Mwisho wa misa ndo yule father akawa ameniona, anaitwa Father Lomlo Mkongwa. Akawa ameniona. Baada ya kuniona wakati natoka natambaa, akawa amewaita viongozi wa kanisa. Kuongea nao akasema alikuwa anataka kujua wazazi wangu wako wapi. Wakamwambia mama yake huaga aje kanisani, baba yake alishafariki toka akiwa mdogo. Akasema nahitaji kuonana na mama yake. Wakaenda kumwambia wale viongozi, wakaenda akamwambia mama, kwenda kumwambia mama alichukua muda kidogo kama mwezi mzima hivi kwenda. Mama, kwa nini na kanisa viitache? Kwa nini mama kanisani aende hata ameitwa na padri bado aende? Nini kilikuwa na tatizo? Sasa tunajua mambo ya vijijini, kunywa pombe na vitu vile hao. Naona kama vile Mungu amekuacha, unakuta matatizo anakukuta wewe tu. Kama amekata tamaa. Baada ya mwezi sasa. Akatuma tena. Akamtuma tena katekista. Vipi, mbona kimya? Tenda akamchukua uje naye. Tukaenda pale akawa amefanya mazungumzo, akasema mimi namuomba huyo mtoto. Akasema unamchukua mtoto wangu wa nini? Atakupa tu shida, kwanza hana kazi yoyote, yupo tu. Akasema mimi nimetaka mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe nipatie huyo mtoto. Ndio pale akaenda akaongea na babangu mdogo. Alivyoongea na babangu mdogo, babangu mdogo akasema sawa, ni mtu mwema kwa sababu ni mtu wa Mungu, hatuwezi kata, uwezi jua ana shida anataka kufanya nini. Ndio akawa
babangu mdogo akawa amenipeleka. Na kunipeleka pale to father pale akawa amenitafutia dada. Kwa sababu bado nilikuwa yani sina ule mwili wa kusema naweza kutumia wheelchair. Ndio nikaanza chekechea pale kwa sababu pale mission palikuwa na chekechea hapo hapo. Nikaanza pale ukaisha huo mwaka miaka 8 ndio nikaanza darasa la kwanza. Like nilianza sasa kwa kuchelewa. Lakini na maana ulikuwa unalala hapo hapo unaishi hapo hapo, si ndio? Okay. Ni nilivyoanza darasa la kwanza nikawa napelekwa na dada anakuja kunifuata. Natoka ile saa 5 ile anakuja kunifuata. Nilivyo